la presa di Nero Durere, lakini hatuweki imani na katika imani hiyo hatukeshi kwamba sasa Yesu ananijia nimkomunike nimpate huyu, nimekuwa tabernakulo nyingine mimi, nikapige magoti mimi na Kristo wangu nimuombe anisaidie katika maisha. Hii ndio tunahangaika wanambea na wanamwanjira, wengine vile vile wanapanda kwa sababu mabasi mengi sana yanaenda Tunduma, mengine yanaanzia hapa yanaenda Dar es Salaam, wengine wanasafiri kwenda Ukanyaga mafuta kule na watoto wao. Anamwacha Yesu hapa mwake, yuko katika tabernakulo, ndio huyo anayeponya. Wanafikiri kwamba Yesu anatoka yuko kule Dar es Salaam, ndio wamemwacha. Pana Agustino, taarifa Agustino alipokuwa anatafuta ukweli alihangaika sana. Mara ameenda kwa Manikei, mara ameenda si kwa nani, mara huku na huku. Lakini alipotambua Mungu yuko wapi, anatufundisha ingia ndani mwako. Utamkuta Yesu, utamkuta Mungu mle. Na utajitapa wewe ni sura na mfano wa Mungu. Na ndio maana mwisho wakati katika kitabu chake cha Maungamo anakiri, nimechelewa kukupenda uzuri uliye wa kale uliye wa sasa. Nimechelewa, nilienda kwenye viumbe nikakuangaika huko, kumbe upo ndani mwangu. Tunahangaika sana sisi kwamba Mungu ni kitu fulani ambacho inabidi kikanunuliwe, kama tunaenda kununua mashati, vitu vya kula sokoni. Nafikiri kwa Mungu yuko hivi, fanye kazi na sala tunazo sali, wakati mwingine hatuelewi tunazipeleka kwa nani. Shindwa kutambua hiyo. Katika katekisimu tumefundishwa kwa nini tumeumbwa. Tumeumbwa ili tumjue Mungu, tumpende Mungu na tumjue Mungu, alafu tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake. Katika kumjua Mungu shida ipo hapa. Tumewaweka wakati fulani wanadamu ni Mungu, ili ni tatizo kama tutafanya bidii kurutubisha imani yetu kwa kusoma maandiko matakatifu, kwa kusoma makala ya kiroho, kwa kusikiliza mafundisho ya kanisa na kwa kupenda sasa kanisa hili ambaye ni mama anatuongoza katika imani. Tutashindwa kwenda mbele, mwisho tutaishia kwa waganga wa kienyeji, ambapo leo hii ndio nashamiri waganga wa kienyeji wako mpaka mjini. Wasome watupo wengine wanaenda huko. Ndio nashaka anasema zamani ti. Watu waliona kama mila sema ya mila. Na leo hii watu wameelimika, wamesoma sana lakini yako gaga kinyi. Nataka niwe kiongozi, nataka siwe niwe nani. Naenda kwa kijamaa fulani nimevaa ovyo ovyo tu. Ndio hicho kinaleta hivi kinani kaenda kwa masharti. Tunaona tunapoteza hela. Baada ya kuweka alama katika imani yetu, nilijenga kanisa langu kwa kutoa mchango huu, nilijenga kanisa langu kwa zaka hii, lakini nataka nikanyage mafuta 200,000, nataka nikanyage CD ile na mraibu. Matokeo yake tunaharibikiwa. Tulipende kanisa letu ambaye ni mama anayetuongoza, na ndio maana sehemu ya pili sasa tujiandae kwa ujio wake. Kwa hiyo nasema kwamba katika maisha yetu haya tunajisahau, lakini vile vile tujiandae ujio wa Yesu katika kifo. Sisi sote tutakufa, tumejiandaa. Wakati fulani hata hapa tunasindikiza wenzetu, yaani tunakuwa kama sisi, huyu amekufa yeye, mimi nina afya njema. Hatujawahi kufikiria kwamba mimi nitakufa pengine kesho za duniani. Na wakati mwingine nabidi nifanye mazoezi kiwa chumbani, sema kama hey, sasa nifanye nini? Nimesindikiza mwanangu, sasa na mimi nifanye mazoezi. Haya milele nipe Bwana, na mwanga wa milele niangazie, nipumzike kwa amani. Na kama unajua kabisa utakufa, basi tembelea sana makaburi, utaona. Sio kafikiri kwamba wewe ni wa maana sana, kwa hiyo wale waliokufa ndio hawana maana. Mistahilishwa tu kuwa hivi.
Pengine sasa unadaiwa, una misioni ya kufanya. Kwa maana umepewa muda. Sasa tujiandae kumpokea Yesu Kristo katika kifo chetu. Na tujiandae kumpokea Yesu Kristo mwisho wa ulimwengu. Tusione Christmas, nasema Christmas, Christmas. Christmas tumedanganywa wakati mwingine na haya yanayotokea kidunia. Kila mtu anasherehekea Christmas. Awe si Mkristo awe nani, anasherehekea Christmas. Yesu wa Kristo na sisi tunakwenda hivyo hivyo wakati mwingine. Tunasherehekea na wengine. Tutakunywa sana siku hiyo. Tutafanya si nini, tutacheza muziki sana siku hiyo. Tutakuwa iko juu na vyote hivi. Lakini hatujajua kwamba roho zetu ziko wapi. Na kwa hiyo tujiandae kupokea Bwana. Neno. Neno majilio kwa Kiingereza Advent kutoka katika neno la Kilatini Adventus. Tunajiandaa sana kupokea wageni. Kuandaa mazingira kwa kuandaa chakula kizuri ili watakapokuja wakute na waweze kuondoka na mtazamo mzuri kuhusu sisi. Sasa Adventus hiyo kwetu, je, kumpokea Bwana huyu anatukuta katika hali gani? Ndio maana mwisho wakati tunarejea sasa katika mwanzo wa kuhubiri habari njema. Yesu anasema wakati umetimia, ufalme wa Mungu ukaribu, tubuni na kuamini. Fanya toba ya kweli, uhudhurie kitubio. Wengine saa hizi washasahau hata kitubio wanaungama namna gani. Twende humo kaungane. Sahizi tuko katika shida, katika mtikisiko. Kuna korona inatuyumbisha. Sasa sisi tupo tu korona, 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 lakini kiroho, je, tunasali, tunamwomba Mungu atunusuru. Tukatumia sanitizer zako hizo, tukatumia yote hivyo, lakini kama hujaweka Mungu, je, Mungu anatusaidia, anatukinga kwa kutumia hiyo sanitizer, kwa kunawa, kwa kufanya tahadhari zote hizo za kiafya? Mungu anatunusuru. Ndio maana watu wengine unaamini maji ya baraka kuliko yule aliyebariki. Mbona ni Mungu? Mtu ameanguka, eti maji ya baraka, eti maji ya baraka. Unamwagia pale. Sasa Mungu je, amebariki hayo? Unamwamini huyu? Hivyo wakati tunafanya haya ni kama shirikina fulani. Na ndio maana wengine nikabatize mtoto, nikabatize, nikabatize, lakini baada hajarekebisha maisha yake ana vizuizi. Sasa na vizuizi hivyo, nafikiri kwamba ubatizo ni hirizi, ni imani, sakramenti hiyo ambayo inakutaka wewe uwe na imani. Kama unashindwa ndoa, je, ubatizo utakuweza? Moja sakramenti. Kesheni, hamjui siku wala saa atakapokuja Mwana wa Adamu. Si kwa kutolala katika kulala kwa kibinadamu, si kulala kiroho. Kesha kiroho. Mwana wa Adamu anakuja kwetu kila siku. Pitia wewe. Pitia kanisa lako. Na vile vile kwa ajili ya ujio wake wa pekee. Na kama ni hivyo, usubiri, si kwa hofu kwamba huyo jamaa atatupiga, atafanya nini. Usubiri utakuwa kwa matumaini, kwa furaha, ili tumlaki yule Bwana ambaye tunamtumaini. Naposali, sala zetu sipokuwa na matumaini, hazina nguvu. Na ndio maana tunapotea mara nyingi katika maisha. Muombe Yesu Kristo naye kuja kwetu kila siku. Na kwa sababu kwanza kipindi cha majilio jiweke sawa. Tunaanza mwaka wa kanisa, tufanye tathmini ya maisha yetu. Tulikotoka, tulifanya nini mwaka uliopita? Tuanze ovyo mwaka huu tena kwa liturujia. Tumkaribishe Yesu Kristo.